Na uchaguzi mkuu wa mwaka 1969 unakumbukwa kuwa na kivumbi kikali katika ubunge wa eneo la Bahati hapa Nairobi, ambapo wapinzani wakuu walikuwa aliyekuwa waziri wa fedha Mwai Kibaki na Bi Jael Mbogo. Jael Mbogo anadai kuwa serikali ya mzee Jomo Kenyatta ilimuibia kura. Kutokana na ushindani huo, Kibaki alihamia katika eneo bunge la Othaya kutoka mwaka 1974 hadi alipostaafu akiwa rais mwaka 2013. Hii hapa ni sehemu ya makala ya mirathi ya siasa kuhusu hayo. Makala kamilifu ni leo saa 2 kamili usiku na Paul Nabiswa. Alikuwa kati ya wanawake wachache kupambana na wanaume katika uchaguzi mkuu wa mwaka 1969. Habari ya shule, mambo ya hospitali, wagonjwa. Hayo ndio issues nilikuwa nayo. Na nikitaja unaona kama crowd yote nasema mama chukua hiyo kiti. Hapo ni sawa. Alimfanya Mwai Kibaki kutogombea ubunge wa Bahati mwaka 1974. Alichagua lake. Alichagua yeye mwenyewe kutoroka. Aende Othaya. Kutokana na juhudi zake za kutetea haki za wanawake, walitofautiana na mzee Jomo Kenyatta. Onyo kali nilipata. Pilipili usioila inakunyusha namna gani? Hiyo ndio swali. Nikaoneka kwamba sikuweza kuongea. Nasema keep off. Hiyo cultural thing wachana naye. Wewe ongoza wakina mama na hiyo maneno usitaji. Lakini until now, the war on circumcision is still going on. Kabla Kenya kujipatia uhuru, alihusika katika siasa za Marekani mwaka 1960. Nilitoka hapa moja kwa moja paka Amerika. Na nikajiunga na League of Women Voters, ile chapter yao ya eminent women, 75 of them. Tukakuwa na mpango kamili ya kukampenia Jeff Kennedy. Makala ya mirathi ya siasa yanaangazia maisha ya Jael Mbogo, ambaye alionyesha ubabe wake katika siasa za Kenya kabla na baada ya uhuru wa Kenya. Mimi ni Paul Nabiswa.